bado shirika la umeme tunawadai transformer moja walishaifunga Mwambuani, ingawaje laini hawajaiunganisha. Vipimo vya damu, wajawazito wanahangaika sana, damu, mkojo, mtu aondoke hapa ende hospitali hiyo hapo, hapana. Anaingia garini anaenda Makunduchi, hakuna. Ende Jambiani, hakuna. Shida. Kwa hiyo jamani, hili jambo hivi sasa hivi hospitali yajengwa tele na hivi vitu navyo tusaidiwe. Mheshimiwa Meneja, asalamu alaykum. Alaykum salaam. Habari za asubuhi. Nzuri tu mheshimiwa. Niko Muyuni. Ndio. Kuna malalamiko ya transformer hapa Muyuni, wana changamoto ya umeme. Unayo taarifa hii? Tunayo taarifa hiyo. Hapo Muyuni kuna Muyuni A, Muyuni B na Muyuni C tumepeleka umeme. Ndio. Lakini distance ya kupeleka umeme ni kubwa sana. Tumetumia karibu nguzo 90. Ndio. Sasa kwa utaratibu wa nguzo 90 umeme lazima utakuwa mdogo mwisho. Kwa hiyo tulichoahidi hapo kwamba kwa sasa watumie huo umeme tuliopeleka, tutajenga line nyingine kubwa ambayo ita-involve kuwekwa kwa transformer 2. Ndio. Baadaye tunakuja kuiondoa hiyo line ya LV ili waweze kupata umeme wa uhakika. Ili kupata umeme wa uhakika lazima tujenge line kubwa ambayo ni ya 33 kV na kuweka transformer 2. Ndio. Naam. Kazi hiyo inategemewa kuanza lini? Tulikuwa tumeipanga ukishamaliza msimu wa mvua kumalizika, kwa sababu ardhi ya huko ilivyo. Tukishamaliza msimu wa mvua then tunaianza hiyo kazi mara moja. Haya, sasa naelekeza yale ambayo hayana athari na mvua. Ndio mheshimiwa. Muanze mara moja, wananchi waendelee kupata huduma za umeme. Sawa mheshimiwa. Asante. Sawa Tunafanya hivyo. Asante sana. Asante. Haya, niko Muyuni. Ndio. Kuna taarifa hapa kwamba kwenye vituo vya afya hakuna reagent hizi za kuchekia damu na vitu vingine. Unayo taarifa hiyo? Kwa kituo cha Muyuni sina, lakini tulisambaza Zanzibar nzima na hizo reagent zipo na tunaendelea kusambaza. Tushasambaza mjini na West A na West B. Ndio. Tunataka tufanye kusini. Sawa, sasa mtafute DMO wako huko wa kusini. Wa kusini. Uhakikishe kwamba hizo reagent sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Nasifanya kazi sasa hivi mheshimiwa. Uhakikishe mpaka jioni umenipa taarifa kwamba vituo vyote kuna reagent na dawa zote ambazo zinastahili kuwepo. Sawa. Sawa? Sawa. Ikifika 12 kabla ya kusali magharibi wewe umenipa hii taarifa ya usambazaji wa dawa hizi leo. Haya. Tumeelewana? Tumeelewana mheshimiwa. Asante sana, shukuru. Suala la upatikanaji wa vifaa tiba kama ambavyo mmesikia hapa, nimemweka loudspeaker mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi wa Bohari ambaye yeye ndio ana dhamana ya kusambaza madawa na reagent na vifaa vyote vya afya katika ngazi hizi za hospitali hizi za hospitali hizi ndogo, kwa maana ya primary health care. Lakini mmemsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme ameeleza kitaalamu namna ya upatikanaji wa umeme kwenye eneo hili na hatua ambazo wameanza kuzichukua. Nasi tutawahimiza ili tuhakikishe Muyuni wanapata umeme, na umeme sio ule mdogo sana kama ambavyo umezungumzwa hapa. Na hakikishie tuvumilie kidogo, lakini kazi itafanyika na hatimaye huduma za umeme wa kawaida utapatikana hapa Muyuni na vitongoji vyake. Nadhani changamoto zilikuwa ni hizo. Mengine yote naona mambo yanakwenda vizuri. Niwashukuru sana kwa mashirikiano, lakini nielekeze kwa mshauri elekezi. Hakikisha mnasimamia viwango tulivyokubaliana na kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Lakini kwenye hizi drainage system hizi, hakikisheni tunajenga barabara ili wananchi wapate huduma. Sio tunajenga barabara ili wananchi wapate maudhi. Kwa hiyo suala la maji kwenda kwenye majumba ya watu, hili jambo halikubaliki. Na hakikisheni mshauri elekezi kwa kushirikiana na mkandarasi tuhakikishe kwamba kadhia hii inaondoka na barabara hii iwe ni barabara ambayo imewasaidia watu na sio ambayo imewaadhibu watu. Nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ya taifa hili. Kizimkazi
Mradi huu ni ushahidi wa mashirikiano hayo ambayo tumeambiwa mradi huu unafanywa kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mkandarasi ametueleza vizuri sana, lakini katibu mkuu amefafanua vizuri sana. Nadhani kila kitu kipo wazi. Maelekezo yangu kwenye mradi huu, mkandarasi, tupambane sasa tukamilishe ili mradi huu ukamilike, wananchi wa Kizimkazi wapate huduma hii ambayo tumeikusudia. Juhudi hii ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi haitazaa matunda wala haitakuwa na maana kama jengo hili na mradi huu hautaanza kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Jengo hili hata likisimama, hata ukiliweka marumaru, kama limesimama halifanyi ile kazi iliyokusudiwa, halitakuwa na tija. Kwa hiyo naomba sana wakandarasi wetu mjitahid, Wizara ya Maji, katibu mkuu uko hapa, Mheshimiwa Waziri uko hapa, naibu katibu mkuu nimemuona hapa na wakurugenzi, tusimamie kwa kushirikiana na wenzetu wale mradi huu kamilike, hatimaye kazi ya hapa Kizimkazi iendelee, wananchi waendelee kupata huduma. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Khalid kwa maelezo ambayo ametoa, hasa ile ya miundombinu ya barabara ambayo yameelezwa. Nataka niwaambie wananchi wa Kizimkazi na Wazanzibari wote, Dr. Hussein Mwinyi maelekezo yake kwetu sisi wasaidizi wake ni kuhakikisha kila panapostahiki miundombinu ya barabara, basi itafika miundombinu ya barabara, tena kwa kiwango cha lami. Ukiona tumeweka barabara kuna kifusi, ujue tunaendelea, hatujafika mwisho. Staili ya serikali ya awamu ya 8 ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo popote unapoona serikali ya awamu ya 8 inaanza ujenzi wa barabara, wewe hapo hesabu hii ni lami. Sawa? Na bahati njema tumepiga hatua kubwa sana. Mkoa wa Kusini kilomita tulizozijenga zimetajwa, zinazoendelea zimetajwa, lakini na hizo nyingine ambazo nimezizungumza hapa tutazisimamia chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi, na tuhakikishe Kusini inaunganika kila eneo ambalo tumekusudia liunganishwe ili mahitaji ya wananchi yawe rahisi katika utekelezaji wa majukumu yao ya kimaisha ya kila siku. Naendelea kuwashukuru viongozi hawa wakuu kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya kwa taifa letu. Mama yetu kwa kweli tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, anaendelea kufanya kazi kubwa, lakini tunamshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kuhakikisha maendeleo endelevu ndani ya Zanzibar yanapatikana kwa wananchi wote. Leo nimefurahi kuja kutembelea mradi huu. Mradi huu nilikuwa sijawahi kuja kutembelea hapa. Kila siku katibu mkuu na waziri walikuwa wananipa taarifa, lakini nikasema iko siku nitafika. Na bahati njema nimewapa siku chache, maana yake wasingeweza kufanya kitu chochote. Taarifa hii nimetoa siku 2 zilizopita tu kwamba nakuja. Kwa hiyo hata wangepanga kuja kufanya kitu hapa kisingefanyika. Lakini leo nimekuja, nimekuta mradi unaendelea, changamoto tumeelezwa, naamini sasa tutazimaliza hizo na ili mambo yaende vizuri hapa Kizimkazi. Niwashukuru sana wananchi wa Kizimkazi na vitongoji vyake, kwanza kwa mashirikiano yenu na kwa uvumilivu wenu wa kuhakikisha mnasimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa hasa katika maeneo haya. Mradi huu wakati ulipotaka kuanza ulikuwa na maneno kidogo, lakini nadhani kila siku zikienda mbele yale maneno yanapotea kwa sababu vitendo vina sauti. Leo nimeona ile eneo ambalo bado fidia haijakamilika, si eneo kubwa sana. Nashukuru kwa hatua hiyo ambayo umechukua, na mimi nimefurahi kuona kwamba kesho ile ripoti ya wathamini itafika ofisini kwenu. Naomba muisimamie, halafu nipate taarifa kwamba imeshakwenda Wizara ya Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hatua nyingine. Na bahati njema wenzetu wa Tume ya Mipango wako hapa, tutawaelekeza jambo hili walichukulia kwa ukubwa wake na uharaka wake, na sisi serikalini tutaangalia ili tuweze kulipa fidia hizi na baadaye mradi huu uweze kukamilika na wenzetu waweze kukamilisha kwa wakati.
Nimeshukuru sana wakandarasi wetu kwa namna ambavyo wanaendelea kujitahidi. Kwa kweli tunashukuru sana. Mshauri elekezi, tunakushukuru kwa maelezo na tunaamini kwamba yale ndio yatakuwa maelezo sahihi kwetu. After all, tunaamini kwamba tutakuwa na mwaka mmoja wa kuangalia kama kutakuwa kuna chochote, bado mkandarasi ataendelea kuwajibika katika hilo jambo. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, sana kabisa. Kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na timu yenu yote kwa kuendelea kusimamia vyema miradi hii ya miundombinu. Mradi huu ni wa kimkakati zaidi, na wananchi wa maeneo haya walikuwa wanasafiri si kwa muda wanaotaka kutokana na maji yanavyotaka. Yaani wao safari ilikuwa inaongozwa na uingiaji wa maji na utokaji wa maji. Hata mimi mara ya kwanza nilipokuja, tulikuja mpaka jiani tukaambiwa hapana, maji hayaruhusu, tukasubiri. Baadaye akaruhusu ndo tukapita. Kwa hiyo namna tulivyousimamia na hatua iliyofikia, naamini pamebakia pahala padogo sana. Tukamilishe ili Mheshimiwa Rais awe amekamilisha ile ahadi yake, lakini wananchi wa eneo hili wawe wamepata lile ambalo wamelikusudia kwa muda mrefu. Kukamilika kwa mradi huu sio tu barabara, lakini thamani hata ya mji huu wa Uzing'ambwa, thamani yake itaongezeka kwa asilimia kubwa. Na ninazo taarifa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi hata viwanja huku imekuwa shida sana, na niwaombe wananchi wa huku kwanza wasiuze viwanja huku, wasubiri barabara ikishakamilika, thamani yao itaongezeka zaidi. Lakini niambiwa viwanja karibu wameshavimaliza kuviuza, lakini naamini hivyo vilivyobaki wakiuza watauza kwa thamani kubwa na kwa miradi mbalimbali ambayo wawekezaji watakuja kuwekeza. Niwashukuru Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya, viongozi wa wizara, walimu, kamati za skuli, wazazi, kwa kuona kwamba jambo hili linawezekana tukalisimamia, na hatimaye leo Hasnu Makame imekuwa lolo. Hatua nzuri, na mkandarasi tumemsikia hapa, ndani ya siku chache itakamilika ili wanafunzi waweze kuingia hapa ili waendelee kujisomea kwa utulivu mkubwa sana. Hapa nilikuwa na maagizo matatu. Agizo la kwanza, mkandarasi wetu yuko hapa. Mshauri elekezi alikuwa anapita na kuonesha baadhi ya vitu. Naomba msimamie ujenzi huu uendelee kuwa wa viwango kama kilichokusudiwa na serikali. Zile kasoro ndogo ndogo ambazo tumeziainisha, najua hamjamaliza kazi, na najua kampuni yetu hii inafanya kazi nzuri, lakini sisitize hapa na mnisikie nyote, naomba umaliziaji wa shule hii imalizwe kwa kiwango kinachokubalika. Kwa hiyo agizo langu la kwanza kwa mshauri elekezi, kumsimamia mkandarasi kutekeleza jengo hili kwa viwango vilivyokusudiwa. Agizo la pili, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, umeona hii barabara ambayo tumepita hapa, ile ni jukumu Mheshimiwa hili libebe, tupate barabara hapa ya lami ili wanafunzi wakitoka kule na walimu mambo yawe safi kwa utaratibu ambao mnajua. Mimi naweza kusema lami, lakini wataalamu kaona ifanye kwa utaalamu mwingine, pengine zege, whatever mtakavyoona inafaa, lakini mazingira ya barabara yawe mazuri. Hatuwezi kufanya kitu kikubwa kama hichi alafu ikawa mtu akija kwanza anachopa maji, haiwezekani. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mazingira haya ambayo nayaona ya hii dahalia ambayo itakamilika muda mchache, hatuwezi kuwaweka wanafunzi hapa halafu mazingira ya msitu kama hivyo. Najua vizuri muhimu wa mazingira mimi, lakini jambo la kwanza tuhakikishe usalama wa vijana wetu hawa. Kwa hiyo Mkuu wa Wilaya hili lisimamie, mtajua tu taratibu kwa kushirikiana na wizara, mazingira ya rafiki hapa na usalama kabisa, ili mwanafunzi akitoka kule awe anakuja huku kwa usalama, na kusiwe na maadui ambao wanaweza
kutumia fursa hiyo ya mazingira mabaya kuathiri vijana wetu. Hayo yalikuwa ndio maagizo yangu matatu ya hapa, lakini zaidi ni kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Katibu Mkuu na timu yenu wote. Kwa kweli mnaendelea kufanya kazi nzuri Wizara ya Elimu.